Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu, tutakupa taarifa upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599666. Miongoni mwa tetesi ambazo zilianza kwa muda mrefu kuvuma kabla hata kumalizika kwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2023-24 ni pamoja na zile zinazomhusisha mshambuliaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe, Prince Mpumelelo Dube, kwamba anakwenda kujiunga katika klabu ya Yanga. Kumbuka huyu Prince Dube ni miongoni mwa wachezaji nyota ndani ya klabu ya Azam waliitumikia kwa misimu kadhaa na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye klabu hiyo. Hata hivyo, mgogoro uliotokea baina yake na klabu yake ambao wafuatiliaji wengi wa mpira wa miguu wanautambua umemfanya Prince Mpumelelo Dube asiwe sasa katika klabu ya Azam, na hivyo kufanya zile tetesi kwamba anakwenda kujiunga katika klabu ya Yanga kupata nguvu zaidi. Sasa swali pekee ambalo mwingine anaweza kujiuliza kwamba je, Prince Dube akijiunga na klabu ya Yanga, nini athari zitatokea kwa Yanga, kwa maana athari chanya, athari hasi? Vipi kuhusu Azam na vipi kuhusu ligi kuu kwa ujumla kwa kitendo hiki cha mchezaji wa kimataifa Zimbabwe Prince Dube kutoka katika klabu ya Azam yenye makao yake kule Chamazi jijini Dar es Salaam, lakini kwenda kujiunga kwa miongoni mwa washindani wao kwenye ligi kuu Tanzania bara Yanga? Hakika ni dhahiri kwamba hilo likitokea, Prince Mpumelelo Dube akajiunga na Yanga, basi Yanga watakuwa wamejiongezea kitu nyingine muhimu sana katika kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano tukayoshiriki kwenye msimu wa 2024-25. Michuano hiyo ni pamoja na ligi kuu Tanzania bara ambayo tayari wameshatoa taji lake kwa mara tatu mfululizo. Sasa wakimpata Prince Mpumelelo Dube, ni dhahiri Yanga watajiongezea nguvu zaidi katika kuwania taji la nne mfululizo la ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo Yanga wameshalitoa mara tatu mfululizo, na sasa wakiwa na Prince Mpumelelo Dube mgongoni hupenda kuvaa nambari 29, maana yake watajiongezea nguvu nyingine ya kuweza kulitetea tena taji hilo kwa mara ya nne. Vivyo hivyo kwenye ushiriki wa kimataifa, wakiwa na Prince Mpumelelo Dube, ni dhahiri Yanga watajiongezea silaha za kuweza kuwadhuru wapinzani wao katika michuano ya kimataifa. Hapa tunazungumzia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliomalizika 2023-24, Yanga walishia tu robo finali, wakatolewa kwa matuta na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini 3-2 kwenye uwanja wa Loftus kule jijini Pretoria nchini Afrika Kusini, baada ya suluhu kwa Mkapa, suluhu kule nchini Afrika Kusini, matuta yakaiondoa Yanga. Lakini sasa kuwapo kwa Prince Mpumelelo Dube, endapo tetesi hizi zinazomhusisha mshambuliaji wa kimataifa wa Zimbabwe na Yanga, ni dhahiri kwamba Yanga watajiongezea nguvu pia katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu Prince Mpumelelo Dube amedhihirisha mara kadhaa kwamba yeye hafanyi makosa pindi anapata nafasi ya kuwa karibu na lango la wapinzani. Ni mmaliziaji mzuri, wenyewe humtania wafuatiliaji wa mpira wa miguu kwamba ni huwa anatabasamu, lakini akiwadhuru wapinzani, kwamba yeye ni muuaji anayetabasamu. Sasa akiendelea kuwa timamu wa kimwili, ndipo ambapo pengine hili nalisema kwamba anaweza kaibeba Yanga katika michuano mbalimbali linaweza kutokea. Lakini ikitokea labda akawa na shaka juu ya utimamu wake, hapo hiyo inaweza ikawa athari hasi. Lakini huyu Prince Mpumelelo Dube ni nani? Prince Mpumelelo Dube mzaliwa wa kwao nchini Zimbabwe, umri wake kwa sasa, umri wake ni miaka 27. Yes,
miaka 27. Lakini urefu wake ni futi 6. Yes, futi 6 urefu wake. Prince Mpumelelo Dube ni urefu wa kutosha wa kumwezesha kufanya vizuri katika nafasi anayocheza mara kwa mara. Nafasi tunasema position ambayo Prince Mpumelelo Dube hucheza kwa akiwa huru zaidi na pengine kuleta matunda kwa timu anayochezea, ikiwamo Azam aliyokuwa akichezea, lakini pia timu yake ya taifa Zimbabwe ambayo yeye ni miongoni mwa nyota wao. Hata mara ya mwisho aliposhiriki michuano ya finali za AFCON, yeye alikuwa ni miongoni mwa nyota walioshiriki katika finali hizo. Sasa mara zote nafasi anayocheza huwa ni namba 9. Namba 9 kwa maana ya kuwa mshambuliaji kinara katika mifumo mbalimbali ya timu, hususan pale inapopanga 4-2-3-1, lakini pia inapopangwa 4-4-2 washambuliaji wawili pale mbele, yeye huwa ni miongoni mwao. Hata timu inapotumia mfumo wa 4-3-3, kwa maana baada ya golikipa kuwa na walinzi wa 4, viungo watatu na washambuliaji watatu, yeye huwa ni miongoni mwa wale washambuliaji watatu wa juu akitokea katikati. Lakini pia Prince Mpumelelo Dube huweza kutokea pembeni kulia, pembeni kushoto, akisaidiana na anayekuwa mshambuliaji kinara katika kualitia matunda mema timu anayochezea. Anaweza pia vizuri tu kucheza kama mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Prince Mpumelelo Dube miongoni mwa sifa zake ni uwezo wa kupokea mpira wa kwanza, lakini pia kulichungulia lango. Anaweza kapiga shuti hata nje ya 18 likalenga lango na wakati mwingine kufunga. Ni mzuri pia kufunga mabao ya mipira ya kichwa kwa sababu urefu wake humwezesha kuwa na mapambano mazuri tu ya mpira wa juu, mipira ya juu, aerial duels, na hivyo kuweza kufunga hata kwa mipira ya vichwa. Lakini anapokuwa fit, Prince Mpumelelo Dube anaweza pia kufunga mabao kwa miruko mingine kama ile acrobatic, miruko ya baiskeli, tunasema bicycle kick. Na kama kweli yeye mwenyewe atakuwa tayari kuichezea Yanga, ni dhahiri Yanga watanufaika, kwa sababu katika msimu uliomalizika wa 2023-24 ni msimu ambao Prince Mpumelelo Dube kuna baadhi ya mambo aliyofanya yamekuwa bora zaidi kuliko hata msimu kabla msimu uliomalizika. Ni kwa sababu gani? Katika klabu yake ya Azam kwenye mechi 30 za ligi kuu Tanzania bara, yeye amecheza mechi 12 tu. Yes, kabla ya kuwekwa nje kutokana na majeraha na kisha baadaye kuibuka kwa mgogoro ule wa baina yake na mwajiri Azam. Lakini katika mechi hizi 12 amecheza kwa dakika 734. Kwenye dakika hizi 734, Prince Mpumelelo Dube amepiga mashuti, tunasema shots, mashuti 27. Na kati ya haya mashuti 27, 17 yamelenga lango. Kwa maana hapo unaona shooting accuracy, tukichukua 17 yaliolenga lango ukaweka kwa mashuti yote 27 ukazidisha kwa 100 ili kupata shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti ya kulenga lango utagundua ni takriban 63%. Hiki ni kiwango cha juu mno cha ulengaji shabaha. Na katika mashuti yaliolenga lango, Prince Mpumelelo Dube amefunga mabao 7. Lakini mbali na mabao haya 7, ametoa pasi za mabao, tunasema assist, pasi 2, na hivyo kuchangia mabao 9 kati ya mabao yote yaliyofungwa na Azam katika msimu huu uliomalizika 23-24, ambao Azam alifunga mabao 63. Sasa mabao 9 katika mabao 63 aliyochangia Azam, maana kuteka 9 chini teka 63 utazidisha 100 ili kupata ufanisi wake katika kuchangia mabao ndani ya Azam, kwa maana yale aliyofunga mwenyewe na pasi za mabao assist. Ukizidisha vizuri utagundua amechangia 14% ya mabao yote yaliyofungwa na Azam katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2023-24, na hivyo kuiwezesha klabu hiyo kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na kupata tiketi ya kuwakilisha ligi kuu Tanzania bara, kuwakilisha Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 24-25, ambapo mara ya mwisho Azam kumaliza katika nafasi ya juu ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ulikuwa msimu 2015-2016. Baada ya kupita miaka takriban 7, msimu huu uliomalizika Azam wamemaliza nafasi ya pili. Miongoni mwa wachezaji waliochangia kuwezesha mafanikio hayo ni pamoja na Prince Mpumelelo Dube kwa 14% za mabao, kwa maana ya kufunga na assist. Ikumbukwe alicheza mechi 12 tu kati ya mechi 30, akikosekana katika mechi 18 kutokana na sababu nilizotoka kuzieleza. Sasa ukiangalia kwa viwango hivi, Prince Mpumelelo Dube amekuwa katika kiwango cha juu zaidi msimu kuliko msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita
Prince Mpumelo Dube alikuwa ni mchezaji namba 4 kwa kupiga mashuti mengi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Namba 1 alikuwa Fisto Kalala Mayele, mashuti 94. Namba 2 alikuwa Stefan Aziz Ki, mashuti 56. Namba 3 alikuwa Sedonde Bazonki za mashuti 54. Namba 4 alikuwa Prince Mpumelo Dube aliyekuwa amepiga mashuti 52 shots. Katika mashuti 52, 25 ndio alilenga lango, halafu akawa amefunga mabao 12 kati ya mabao 55 aliyofunga Azam. Lakini pia alitoa pasaidi za mabao 3. Sasa utaona shooting accuracy yake ilikuwa mashuti 25 ndio aliyolenga lango kati ya mashuti 52, ukizidisha kwa 100 utagundua shooting accuracy yake kwa msimu ule wa 2022-23 ulikuwa ni 48%. Sasa kama atakwenda Yanga, anakwenda Prince Mpumelo Dube ambaye shooting accuracy yake ni 63%. Kwa lugha nyingine, ameongeza viwango vya ufanisi kwa 15% katika kupiga mashuti ya kulenga lango. Hivyo Yanga watanufaika sana na endapo dili hili linalozungumzwa litakuwa la kweli, na endapo atakuwa fit, atakuwa timamu wa kimwili katika kuitumikia timu yake mpya ambayo hiyo inayotajwa Yanga. Na kwa taarifa tu, kwa mifumo ya kocha Miguel Gamondi wa Yanga, mwajenti na huyu, katika msimu uliomalizika ambao Yanga wametoa ubingwa kwa rekodi kwa kutimiza pointi 80 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30. Hivyo viwango vya ufanisi kuwa around 89. Miguel Gamondi, upangaji wake wa kikosi, hupenda kupanga kwa mpangilio huu unaouona hapa, kwamba anapanga baada ya golikipa. Huwa mara nyingi kikosi chake kwenye mfumo upanga walinzi wanne, viungo watatu washambuliaji, mabeki wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa lugha nyingine, huwa Gamondi anapenda kupanga kwa mfumo wa kipa, mabeki wanne, viungo wawili ukabaji, tunasema double pivot, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Ndio mfumo wa Gamondi ameutumia kwa muda mrefu kwa mechi nyingi katika msimu uliomalizika wa 2023-2024. Sasa Prince Mpumelo Dube, hata alikokuwa Azam, kocha Yusuf Dabo na mwenzake Bruno Ferri mara nyingi walikuwa wakitumia mfumo wa namna hii pia. Walinzi wanne baada ya golikipa, viungo wale ukabaji, viungo tatu shambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini wakati mwingine hutumia baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Sasa katika mifumo yote hii, hata pale unapotumia baada ya golikipa kuwa na 4-4-2, mifumo yote hii Prince Mpumelo Dube hufiti vizuri kuwa kama mshambuliaji kinara. Huwa mzuri pia katika hao watatu, yeye akawa ndo mshambuliaji wa katikati pale, katika watatu, mmoja akitokea pembeni kushoto, mmoja pembeni kulia, katikati anakopo yeye. Lakini katika mfumo wa baada ya golikipa 4-4-2, yeye anakuwa katika washambuliaji wawili, mmoja wapo pale anacheza vizuri tu na anaweza kupiga mashuti kwa miguu yote, mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Mzuri sana katika kupiga mipira ile ya kukevu, mipira mkujo, na inafahamika miongoni mwa mabao yake maarufu katika ligi kuu Tanzania bara, amewahi kuifunga Simba kwa mashuti ya namna hiyo, ameshawahi kuidhuru Yanga na klabu nyingine mbalimbali. Sasa akiwa ndani ya Yanga, maana yake ni dhahiri kwamba Yanga itaimarika sana, kwa sababu bila kuwapo yeye, wale waliopo kwa maana kina Stefan Azizki, Peudo Pakomezwa, Maxim Pianzegeli na timu kwa ujumla, ambayo nyuma huko kuna kina Mudathia Abbas, Khalid Aucho Dokta, halafu mabeki kama Kwasi Atula Yao, kama Nixon Kibabage au Lomalisa Mutambala au yeyote atakayepangwa katika eneo hilo, akiwamo wachezaji wanatajotajwa wapya, maana yake hawa wote watakuwa wakipanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja na kupiga cross. Yeye Prince Mpumelo Dube mzuri katika kutumia hizo cross kwa mipigo inayotoka kuelezea vichwa, acrobatic shots na mipira ya kawaida. Lakini pia huduma kama hiyo inaweza ikatokea kushoto, lakini huyu anayekuwa nyuma yake anakuwa anasubiri second ball. Anaweza kawa kama nilitoka kusema Stefan Azizki au yeyote atakayeungana na Yanga katika msimu ujao. Manake yeye Prince Mpumelo Dube mzuri pia kulipa mgongo lango la wapinzani, halafu akapata mpira akautuliza na kuulinda, kufanya delaying kidogo kusubiri wenzake waje ili awapasie wafunge, au akacheza 1-2. Huyo anayecheza nyuma yake kama mshambuliaji msaidizi, hapa tunazungumzia kwa mfano Stefan Azizki, anaweza kampasia halafu akamzunguka beki akatokea akienda kwa mbele akachukua tena mpira akarudishia 1-2 akafunga. Prince Mpumelo Dube
ataifanya Yanga iwe kali zaidi kwa sifa zenu zitoka kuzieleza kwamba aendeleze kile kiwango alichokionyesha kule alikotoka Azam na kwingineko, pili awe na utimamu wa kiafya, lakini tatu kocha Miguel Gamondi ampe nafasi ya kucheza endapo tu dili la yeye kujiunga na Yanga litatimia. Lakini changamoto pekee ambayo inaweza kawepo ndo zenu zitoka kuzieleza lakini za uwanjani ni pamoja na ukweli kwamba Prince Pumelo Dube si mzuri sana katika kupigania mipira pindi inapopotea. Ndio timu inapokuwa inabadilika katika transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, Prince Pumelo Dube miongoni mwa umahiri wake kutrack back, kurudi nyuma, kupora mipira ili kurejesha miliki ya timu anayochezea katika mpira, Prince Pumelo Dube sio mzuri sana katika eneo hilo. Hiyo ni changamoto ya uwanjani, lakini nyingine ndio ile nitoka kuelezea awali juu ya utimamu wake kiafya. Vinginevyo Prince Pumelo Dube kweli Yanga wakimpata na akawa timamu wa kiafya, anaweza kaiongezea sana makali Yanga kiasi kwamba wanaweza kujivunjia rekodi yao wenyewe, kwa sababu msimu uliomalizika Yanga wamejiwekea rekodi binafsi katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi kuu, kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Yanga hakuna msimu amewahi kufunga mabao yanofika idadi ya mabao 71 aliyofunga katika msimu uliomalizika wa 23-24. Inakumbukwa mara ya mwisho Yanga kufunga mabao mengi zaidi ilikuwa msimu wa 2015-2016 ambapo Yanga walifunga mabao 70. Haya ndo alikuwa mengi katika rekodi za Yanga. Lakini msimu uliomalizika Yanga wamefunga mabao 71 ambayo ni mengi zaidi kwa ikufungwa katika ligi kuu Tanzania bara ikichezwa kwa idadi ya mechi kama sasa mechi 30, mechi 34 kwa timu kwa 18, mechi 38 kwa timu kwa 20, mechi 26 kwa timu kwa 14, kote katika vipindi tofauti tofauti. Licha ya mechi kuwa kwa idadi tofauti tofauti, Yanga haikuwahi kufunga mabao ya idadi ya mabao 71. Na hapo wamefanya hivyo bila ya kuwa na mkali kama Prince Pumelo Dube. Akijiunga kwenye makaratasi inaonekana dhahiri na akiendeleza uwezo wake alioonyesha akiwa Azam, Yanga watakuwa na silaha ya ziada katika kuwadhuru wapinzani, kufunga mabao zaidi. Je, haya yote yanayoelezwa, tetesi hizi ni za kweli? Ni kweli kwamba Prince Mpumelelo Dube, mgongoni namba 29, muuaji anayetabasamu, atatua katika mitaa ya Twiga na Jangwani ili kuwakilisha wananchi, kuwa Yanga na kuitetea vyema hadhi yake ya kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, bingwa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, lakini mwana robo finali au kwenda mbele zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Hayo yote ni swala kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Start Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazila. Bye bye.